Leo nataka tusome nyakati au njeo za Kiswahili, ambapo kuna umoja na kuna wingi. Njeo ni na, li na ta. Kuna ninasali, nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe unasali, nafsi ya tatu yeye anasali. Kuna ninazama, nafsi ya pili unazama, ya tatu anazama. Hii ni kwa njia ya kuyakinisha. Tukienda kukanusha, ninasali, kukanusha ni sisali. Ninazama ni sizami. Kwa nafsi ya pili wewe husali, huzami. Anasali, kukanusha ni hasali. Anazama ni hazami. Katika kuyakinisha, ukisema tunasali katika nafsi ya kwanza, nafsi ya pili tunazama, katika hali ya kukanusha baada ya kuyakinisha, huo ni wingi, ni hatusali, hatuzami. Anasali, hasali, wanasali, hawasali. Nilimkera, sikumkera, tuliwakera, hatukuwakera. Nilizimia, sikuzimia, tulizimia, hatukuzimia. Ulimkera, hukumkera, muliwakera, hamkuwakera. Ulizimia, hukuzimia, mulizimia, hamkuzimia. Ta, njeo ya ta. Nitafichua, kuyakinisha. Kukanusha, sitafichua. Kuyakinisha kwa wingi, tutafichua. Kukanusha, hatutafichua. Nitashinda, sitashinda, tutashinda, hatutashinda. Kwa nafsi ya wewe, utafichua, hutafichua, kukanusha kwa wingi, mutafichua, hamtafichua. Utashinda, hutashinda, mutashinda, hamtashinda. Nafsi ya tatu yeye, kwa kuyakinisha, atafichua, hatafichua kwa wingi, watafichua, hawatafichua. Atashinda, hatashinda, watashinda, hawatashinda. Karibu kwa hii chaneli ambayo utafunzwa Kiswahili. Naomba
hapo chini uklik subscribe kwa video zinginezo za manufaa. Karibu.